Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Gobina na demo wa Facebook ni wenye furaha sana isiyo na kifani baada ya wimbo wao na mposti kuweza kufikisha takriban ya over 1 million views within 12 days. Kusema kweli hawa wawili wanapendwa na huu wimbo umeweza kufikisha views nyingi zaidi within a short time kwa sababu ya demo wa Facebook. Wa Kenya wanampenda sana demo wa Facebook, huu mwanadada na nyota. Ukiangalia vyema kabisa baada ya kushikana mikono na Gobina, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika content creation zao na pia katika nyimbo. Ukiangalia wimbo umeweza kufanya zaidi kushinda nyimbo za wanamuziki wengine hapa Kenya, kitu ambacho kimeweza kufanya wanamuziki wengine kama Steve Sipoboy kuweza kumtupia maneno Gobina. Alisema hivi, huyo amenunua views, hata mimi ni sereba, si hata mimi na market, hiyo yake sio ukweli. Steve Sipoboy aliweza kusema kwamba huu wimbo hakuna vyenye ambavyo unaweza fikisha 1 million within 12 days. Huyu kanunua views. Steve Sipoboy aliweza kuendelea zaidi na kunena na kusema kwamba anaenda nje ya inji pale ambapo anaenda kupiga show moja bamba kabisa, na hayawi hayawi huwa kwa mara ya kwanza anasafiri nje ya inji. Ukiangalia vyema kabisa hiki kitendo cha Steve Sipoboy kuweza kumkashifu mwanamuziki Gobina si jambo nzuri kabisa, lakini ukiangalia upande mwingine inaweza kuwa Steve Sipoboy ana crowd chase na hawa wawili, kwa sababu hawa wawili ndo wana trend katika industry na katika celebrity. Guys, what's your comments about this?